Diamond Platnumz ameannounce kuhusiana na ngoma mpya kabisa ambayo anatarajia kuitoa hivi soon, na mwisho wa siku mambo yamekuwa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii. Kila mtu amekuwa akizungumza la kwake kuhusiana kile ambacho kinatarajiwa kufanywa na mtu mzima Diamond Platnumz. Na nikukumbushe kwamba mara ya mwisho kabisa mtu mzima Diamond Platnumz kutoa ngoma ilikuwa ni ngoma ya kwake mtu mzima Diamond Platnumz ambaye amshirikisha mtu mzima Koffi Olomide kutoka Kongo, na ngoma inaitwa Wa na ilifanya vizuri kinoma noma, na miongoni mwa ngoma ambayo tuseme ilipata viewers wengi sana kupitia YouTube channel ya kwake mtu mzima Diamond Platnumz. Kwa hiyo hiki ambacho anatarajia kukitoa hivi karibuni kimewashtua washikaji wengi sana, kila mtu akawa anazungumza la kwake kuhusiana na ujio wa ngoma mpya kabisa ambayo anatarajia kuitoa mtu mzima Diamond Platnumz. Sasa maswali ni mengi kinoma noma kwa kurungo mbalimbali, na wakurungo bana wanajaribu kuuliza maswali mengi sana, lakini miongoni mwa maswali ambalo wanaliuliza ni kuhusiana na je, katika hiyo ngoma ambayo anatarajia kuitoa mshikaji ni ngoma ambayo inatoka katika ile album ambayo amekuwa nikifanya. Tumeona kwamba ruti zilikuwa ni nyingi sana South Africa kule, tuliona Zanzibar, na watu wanauliza maswali mengi sana, vipi ile ngoma ambayo anatarajia kuitoa itatoka katika album, na vipi je, itakuwa ni nje ya album ama itakuwa ni ndani ya album. Kwa hiyo mwisho wa siku mambo yamekuwa ni mengi kinoma noma, na nikukumbusha kwamba Diamond Platnumz mbali na hiyo ngoma ambayo anatarajia kuitoa, pia alianounce kuhusiana na album yake mpya kabisa ambayo pia alisema tu hivi karibuni tuitegemee mjini, si ndio? Na albamu hii bana ilifanywa katika sehemu mbalimbali kina manoma, lakini pia miongoni mwa sehemu ambayo ilikuwa imetrend kina manoma ni pale South Africa, ambapo tulimwona kabisa mtu mzima Diamond Platnumz alipiga safari mpaka kule, akafanya mambo mengi sana kule. Mwisho wa siku pia alipotoka South Africa akaja mpaka Dar, mwisho wa siku pale Dar amekaa, mwisho wa siku pia akapata safari kwenda zake Zanzibar, ambapo ndio sehemu ambayo alikuwa ameenda kwa ajili ya kukamilisha albamu yake, si ndio? Kwa mambo ni mengi sana mjini usana na ujio wa ngoma mpya kabisa mtu mzima Diamond Platnumz. Na unapozungumzia miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye upande wa muziki Bongo Flava, japo kazi zake zimekuwa sasa hivi kama zikisita sita hivi, yani kama anatoa kazi kwa kunyata sana mtu mzima Diamond Platnumz. Na nikukumbushe kwamba kazi yake ya mwisho ilitoka mwaka jana ambayo ni Wa, ambayo amshirikisha Koffi Olomide kutoka Kongo. Na mwisho wa siku hiki ambacho amekisema kwamba anatarajia kuiachia ngoma mpya kabisa, inawezekana kwamba kutokana na speed ya mtu mzima Ali Kiba, ambapo sasa hivi bana jamaa Ali Kiba na kundi lake ya King Music ametoa ngoma mpya kabisa ambayo yenye maadhi ya rumba. Na hii imekuwa ni kama series ya wasanii mbalimbali wa muziki Bongo Flava baada ya mtu mzima Diamond Platnumz kufungua barabara ama kunyosha barabara, alafu washikaji wanaanza kupita kutokana na kile ambacho leo tukifanya mara ya kwanza kufanya kazi na wasanii wa mziki wa rumba ama wasanii ambao wanafanya aina ya rumba. Na hii imekuwa ni kama series kwa washikaji. Sasa hivi tumeona kwamba Nandy amefanya pia na Koffi Olomide, tukamwona pia mtu mzima Harmonize amefanya kazi na Willy Logomba. Attitude inaendelea kufanya vizuri sana mjini, na hii imekuwa ni series nzuri kina manoma kwa upande wa wasanii wa mziki Bongo Flava kutafuta kolabo na wasanii ambao wanafanya mziki wa rumba, si ndio? Mambo yamekuwa ni mengi sana mjini, lakini hichi ambacho amekitangaza mtu mzima Diamond Platnumz kimewashangaza watu wengi sana, lakini pia watu wengi sana wapo tayari kabisa kuhakikisha kwamba wanaangalia kile ambacho atakitoa mshikaji. Kama unavyojua bwana, watu wengi sana uaga wanamtazama sana yeye, na unajua kabisa balaa lake, si ndio? Jamaa ameandika kama hivi, yes, about to drop a new hit. So mchongo ulikuwa ni kama hivyo kupitia ukurasa wa kwake mtu mzima Diamond Platnumz, na ameandika kwamba mchongo ni kwamba anatarajia kuachia new hit ambayo anaamini kabisa itaenda kufanya vizuri sana kwenye soko la muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania, si ndio? E bana, comment yako ni muhimu sana kwa kile ambacho umekisikiliza na kuitazama kupitia King Media, na hii ni burudani nzuri kabisa kutosha ambayo unasogezewa kila siku. Ni daily dose kutoka mara tatu asubuhi, mchana pamoja na usiku. So make sure kwamba hii dozi ambapo inakuwa inatolewa haikupiti, si ndio? Yeah, na always nakisha kwamba nikuletea kilichokuwa bora sana kwa sababu tunaingia kitaani kutafuta A na B kuletea C ambayo ilikuwa bora na imeshiba yenye ujazo wa hali ya juu ya kiburudani, si ndio? Yes, hii ni chimbo la mastori yote makali, chimbo la exclusive story. So make sure kwamba uko karibu kabisa na King Media ili endelee kukupa furaha pamoja na burudani ya kutosha kabisa, si ndio? Asante sana kwa time yako nzuri na kipekee kupitia King Media. Mimi naitwa Kuma Roger. Asante kwa wewe ambaye kila siku una like na comment kupitia King Media. Na nikwambie kwamba usisahau kunifollow kupitia account yangu ya Instagram, natumia kama MC Otma, lakini pia follow tunatumia kama King Media. Utakomentisha kina maana tubonge maswala yote ambayo yanahusiana na michongo ya burudani, si ndio? Itakuwa ni nzuri, itakuwa ni tamu safi, ujira, lakini pia kuhusiana na biashara pia. Tukachonga alafu inakuwa ni nzuri pia.
alafu kizazi kinao manoma, si ndio? Aliyokuambia na ikaambia mimi nimekuwa kwa mara kuambia usisahau kusubscribe, usa alama kengele hapo chini kwa ajili ya kupata taarifa kuhusiana na msimu mpya kabisa kutua mjini YouTube, upate nafasi nzuri kabisa kuburudika, kuenjoy na kufurahi. Lakini kile ambacho utakitazama usisahau kushare na shikaji zako, yani ndugu, jamaa pamoja na rafiki, alafu itakuwa ni nzuri, itakuwa ni tamu sana, alafu itakuwa ni OG kizazi kabisa, si ndio? Tenye si tunaendaga ni kama hivi na kiburudani zaidi, si ndio? Till the next time, bye bye na kwaheri kwa sasa.